You really challenged us. Apprenticeship from Dickens, we are very, very grateful. Ningependa kutambua na kujua kutoka kwako wale ambao kidogo nilikuwa naangalia, wengi wetu wanataka kuwa wanahabari na nini. Sisemi ikiwa wamepita au wamenoa, tajua tu baadaye. Kama mwanahabari, kuna vyombo ambavyo vimetayarishwa kiteknolojia kufanya kazi bora zaidi kushinda. Mwanzo sababu ya muda, pili sababu labda ya malipo. My name is Christine Naini, a student at Pan Africa Christian University. I'm a student pursuing Bachelor Arts in Communication. Kitu ingine yenye ndeza sema nimechukua nyumbani ni ya kwamba tusiogopa kushow out our talents. The expertise zenye tumekuwa na wao, especially you, we've been in one group and I can say you really challenged us. According to the topic that we have been given, you've made us think haraka, you know, umetuonyesha ya kwamba anything can come along and anything can happen anytime. For example, a breaking news can come and you have to think on what you're going to do. I really appreciate. My name is Marian Jerry Mwangi. I am a student at the Pan African Christian University. I'm also a second year pursuing Bachelors of Arts in Communication, majoring in Journalism and Media Studies, minor in PR. Of which I can say today to me has been a learning day, and I've also thought on my feet, especially with you being the group leader, of which I can say this has taught me that for whatever I want to pursue, I can become. So I should never be intimidated by anyone. Imekuwa nzuri, umetufunza mengi kuhusiana na media. Actually tumefunguka kimawazo, si venye tulikuwa tunadhania. We've seen it in a different way. We've seen we can create something bigger. We are big people. Only that tujiamini. My name is Isaac Otieno Oyuga, and by the grace of God, I'm the head of the Department of Communication, Languages and Linguistics at Park University. And today has been such an awesome day. Why? Because we dreamt about something. We dreamt about having a media day where we make our students be able to engage with journalists, and they get that apprenticeship so that they are able to learn from the best and do projects together, do something together, not just a talk and it is over. Apprenticeship from Dickens, we are very, very grateful. This has been such an awesome day. Haya, mmoja ashasema, sisemi ikiwa amepita au amenoa, tajua tu baadaye. Ni mmoja kati yetu ambaye amejibu. Jamani, tufanye haraka kidogo, maana bwana Oyuga ataanza kuniangalia baadaye kwamba naiba muda wake. Swali lilikuwa hili kwa wale ambao hawakuelewa Kiswahili. Kwa Kiingereza swali hili hapa. Tuko wengi sana, majibu haya ni machache. Kwa hivyo yule ambaye hajajibu atueleze. Nimeuliza kwa magazeti, maana najua kwa wale ambao hawawezi kupata access ya mitandao kama sisi, angalau wanakimbilia magazeti. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinaweza afforded kwa urahisi ukilinganisha na kununua simu ama bando kwenda online. Pia najua tukitembea huku nje tunaona kuna vituo ambavyo vinauza magazeti, na sisi pia ambao tuna mitandao kidogo tunaweza kupata story kama hizi kupitia magazeti, ama magazeti story zao kupitia hapa. Kwa hivyo wacha tutumie haya majibu ambayo yamekuja. Swali lilikuwa vichwa angalau viwili ama vitatu kwa magazeti yetu hii leo. Mmoja amesema kwamba amezungumza kuhusu Kithure Kindiki kama naibu wa rais. Mwingine amesema kwamba kichwa kilikuwa Rais Ruto, President Ruto. Mwingine anasema fire tragedy. Mwingine anasema
hii nini? Mwingine anasema kwamba kichwa cha leo katika gazeti moja kilikuwa kinajulikana kama The Star. Mwingine amesema Moi corruption. Mwingine amesema COP29, COP29, mkutano ambao unaendelea kule Azerbaijan wa masuala ya mazingira. Mwingine amesema femicide, mwingine anasema ajali imeua watu 10. Mwingine amesema kwamba maaskofu wamekataa hela kutoka kwa nani? Yote 9, 10 kwa kifupi. Magazeti ya leo nafikiri tumenoa, wengi wetu tumenoa. Ina maana kwamba sisi ni wanahabari ila hatujui kile ambacho kinatendeka. Na wewe kujua kile ambacho kinatendeka ama wewe kuwa mwanahabari, kitu cha kwanza haimaanishi kwamba sisi sote tutakuwa wanahabari wa habari ama news people. Kuna wale ambao watakuwa producers kama Lennox, kuna wale ambao watakuwa kama kamera person wangu pale bwana Odama, yule ni kamera person wangu pale, au kama Ayodi pia wanaenda the technical aspect, sio? Lakini mbali na hivyo unapaswa kujua kwamba ni yapi ambayo yanatendeka katika surrounding yako au mazingira yako. Magazeti ya leo, Taifa Leo, kichwa chake cha kwanza kilikuwa kanisa la kataa vya haramu. Kwa hivyo yule ambaye alikuwa amesema bishops refuse funds from kidogo alikaribia. Standard ilisema kwamba no holds barred. Pia ilikuwa inazungumzia kuhusu hizo hela za maaskofu wa Katoliki, ambapo basi walikataa hela ambazo Rais William Ruto alikuwa ametoa kwa kanisa Katoliki kule Kayole. Alafu The Star ilisema kwamba the good, the bad, the ugly at parastatals. Kidogo wanazungumzia masuala ambayo yanaendelea kuhusu utendakazi mbovu katika idara tofauti za serikali. Kisha Daily Nation walisema things fall apart, ambapo kwa kifupi walikuwa wanazungumzia kwamba serikali ya Rais William Ruto inapatana na changamoto tele. Kile kifaa ambacho unacho wewe kama mwanafunzi wa communications linguistics katika chuo hiki cha PAK, hicho kifaa ambacho unacho kama simu, mwanzo kabisa ndio tool yako ya kwanza ya wewe kupata habari. Najua saa hii topics za leo moja kubwa zaidi ambayo inasikika sana saa hii ni kwamba kupotea kwa kiongozi wa upinzani kule Uganda, ambapo basi amepatikana bwana Besigye, ambapo basi najua kesho itakuwa kwa magazeti itakuwa taarifa moja kubwa sana, sio Kenya tu bali East Africa ama Afrika Mashariki. Kwa hivyo wewe pia kama mwanahabari, na ukishafika katika chumba cha habari kama mwanahabari, unapaswa kujua kwamba mfano leo nimefanya story tofauti, kesho story hiyo itakuwaje. Na ikiwa story hiyo itabadilika, mimi mwenyewe nitachukulia katika angle ipi. Nitumie mfano wa taarifa ambayo mtangulizi wangu Lennox amekuwa akifuatilizia ya ufisadi katika chuo cha Moi. Leo tume ya SCC inafanya kuchunguza story hiyo, lakini utapata baada ya wiki moja taarifa hiyo kidogo itakuwa na njia tofauti ama itakuwa na angle tofauti. Mfano leo hii chuo cha Moi kimetoa taarifa kwamba maafala wake watafuzu kwa Disemba 19. Kwa hivyo kumbukeni kwamba kuna mgomo wa wahadhiri, sio? Haya ni masuala ambayo yanaathiri jamii katika njia moja ama nyingine. Yanakuathiri pia wewe. Najua kwamba sehemu tofauti labda una marafiki ama kuna jamii ambao watu katika jamii ambao kwa njia moja ama nyingine wanahusiana na Moi University. Kwa hivyo swala kama hili linakuathiri kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo unapata hata baada ya Moi kuhusishwa na ufisadi, kuna wanafunzi wake ambao wanatarajia kufuzu. Baadaye wanafunzi hao ama baada ya kufuzu watakuwa barabarani katika maofisi, labda wanatafuta kazi. Sasa utapata labda utaulizwa kwamba wewe ni yule mmoja ambaye alifuzu wakati ambapo kulikuwa na mgomo wa wahadhiri, ama wakati chuo chako kilikuwa kina pambana na masuala ya ufisadi. Kwa hivyo nina uhakika gani kwamba uliweza kufuzu? Unajua kutakuwa na masuala kama hayo. Mambo ambayo yanatendeka leo, kesho kutwa pia kidogo yanaweza kuja kutuathiri kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo kama mwanahabari unapaswa kujua kwamba kile ambacho kinatendeka sasa, kesho
kuna uwezekano ikafanya nini ikabadilika. Jambo lingine ambalo ningependa kuzungumzia sana kuhusu wale ambao kidogo nilikuwa naangalia wengi wetu wanataka kuwa wanahabari na nini. Jambo lingine ambalo ningependa kuzungumzia sana ni jambo ambalo ningependa kutuuliza sisi. Labda randomly tu kutoka kwetu. Wakati kila mmoja wetu anatazama habari sana sana kwa runinga, mbali na redio, sana sana kwa runinga, anatafuta nini ama anataka kusikia nini hasa ama anatazama nini? Mtu yote yule anaweza kujibu swali hili. Wakati unatazama taarifa ama story, wewe mwenyewe uangalia nini kulingana na kile ambacho tumefunzwa katika madarasa yetu na wahadhiri wetu? Maana kuna vitu vingi sana ambavyo vinatendeka katika, ukiangalia taarifa hivi unasema kwamba hii taarifa ni nzuri, hii taarifa ni mbaya, imefanywa hivi, haijafanywa hivi, vile jinsi nilivyokuwa nimefunzwa. Ni nini hasa ambacho wewe mwenyewe unaangalia katika taarifa? Efforts to locate missing people. Kuna yule mwingine ambaye angependa kujaribu tena? Waasiriwa na pamoja na wale ambao waliweza kushuhudia kisa hicho. Ina emotions na ina taarifa ile ambayo mhariri angependa kupata na kusikia. Kwa hivyo kila unapofanya taarifa hasa kama mwanahabari, na wakati huu unajua wale ambao tufanya kazi katika runinga tumejaribu kuangazia sana, na wahariri pia wanaangalia sana, ni vichwa. Wakati umeandika taarifa yako na kichwa kama sentensi ya kutoka hapa mpaka kule Roysambu stage, ina maana kwamba kwa upande mmoja umekosea. Na taarifa kama hiyo pia katika gazeti, kichwa kama hicho kitafupishwa sana, utapata labda ni maneno mawili tu, sio? Na unapata pia katika gazeti na pia katika runinga unapata hakuna nafasi kubwa ya headline ndefu kama hiyo. Kwa hivyo kama mwanahabari, kichwa kwanza ambacho kinapaswa kuwasababisha wewe taarifa yako ikapendwa ama ikasomwa zaidi ama ikatazamwa, kichwa chako. Jaribu sana kuangalia kichwa chako cha habari kabla. Nitumie mfano huu. Sote wakati tulikuwa tunajitayarisha kule ambako tulitoka manyumbani, tumeoga, tumejipaka marashi, tumejipaka mafuta, tumelemeta, wale ambao tumenyoa, tumesuka. Kwa nini unafanya hivyo? Ni kichwa kwanza kwamba ni ile appearance, sio? Ile appearance kwamba ule inapaswa kuwa ni inavuta ama inanivutia ama unavutia mwenzako kwamba kwa kweli leo nimesafika. Ni sawa na masuala haya katika vyombo vya habari. Kichwa kwanza, kisha body. Na wakati kama huu ni wakati wa teknolojia sana. Wewe ukishatengeneza, umejinadhifisha vile, unadhifisha story yako safi, nzuri, headline nzuri, na usikose kuwa na body ya taarifa yako kama itakavyopendeza, kwa sababu ukishanionyesha kwamba wewe wajua kufanya nini, kichwa chako cha habari kizuri, natarajia kwamba kile ambacho unatenda kutazama ama kusoma kitaweza kunufurahisha. Sitasikiza dakika 2 za kwanza ama dakika 1 ya kwanza kisha nibanduke ama niondoke. Jambo lingine pia kuhusu wanahabari ama taarifa za wanahabari, hasa katika runinga, unaangalia muda wa story yako. Mara nyingi taarifa nyingi za habari, story za kawaida, kama mfano leo kumetokea moto kule Kamkunji ambapo taarifa zinasema kwamba angalau watu 6 wameangamia na zaidi ya 10 kujeruhiwa. Ukishafanya taarifa kama hiyo kutoka mwanzo mpaka mwisho, saa hii teknolojia ya sasa, nakumbuka wale watangulizi wangu ambao walizungumza, hasa Madam Magdalene akizungumza kuhusu masuala ya ajira digital, alizungumza na masuala ya teknolojia, ambapo sasa hii unapata kwamba wewe kama mwanahabari kuna vyombo ambavyo vimetayarishwa kiteknolojia kufanya kazi bora zaidi kushinda. Mwanzo sababu ya muda, pili sababu labda ya malipo, na tatu sababu ya, naweza nikasema kwamba sababu ya emotions. Kuna wale watu ambao emotions hawashtui hata kidogo. Japo katika wanahabari taarifa yako inapaswa kunisisimua, inapaswa kutoa msisimko. Kitu kimoja kama hiki ni kitu ambacho kinaitwa, nafikiri sote tumesikia, chat GPT. Napatia mfano. Sijui wangapi wanajua kwamba kumetokea ajali ya moto Kamkunji. Just reading the headline, right? 10 people injured as fire raises down
50 households in Kamukunji. November 19th, the Kenya Red Cross said it managed to contain the fire and initiated efforts to locate missing people. Utapata kwamba tayari AI ama ukipenda chat GPT utapata labda tayari ina information hiyo tayari. Kidogo kwa haraka tu, mmoja aweze kutumia mtandao wote, labda ni The Star ama Citizen Digital ama Standard ama nini, angalie kidogo tu kisha tusomee taarifa ambayo imetayarishwa kuhusu ule mkasa ambao umetokea kule Kamukunji. Kisha tutaweza kulinganisha na mitandao ya AI ambapo kwa sasa tunasema kwamba akili bandia kutufanya kwamba tujue kwamba teknolojia inatusisimua ama inatuamsha kila siku. Hizi zinataka kuonekana. Media 2024